Mimi naitwa Cyprian Chiliro Mkamani, nikiwa hapa ninawakilisha chama cha Knut kama katibu Mumias branch, kuja kwa matanga ya George Mahati ambaye amefariki kwa njia ambayo hatuwezi elewa. Tulimpata kama amekufa, tukaenda mochari, tukapeleka na leo tumemzika. Kile kitu ambacho nikipenda kusema ni kuwa hata hiyo siku ambayo alikuwa amekufa, askari walikuwa wanamtafuta. Walikuwa wanamtafuta kwa simu, na tuelewe walikuwa wanamtafuta kwa njia gani na kwa nini. Haya maneno ya askari kutafuta walimu wetu bila kutuelezea sisi kwa nini wanawatafuta. Especially kama kesi ni civil suit, kesi hizo ziende zote kotini. Walimu ama mtu yeyote ambaye ana kesi ya civil suit ipelekwe kotini, na askari wa shanda usitafute. Aidha awe mwalimu ama mtu yeyote kwa njia yoyote, kwa sababu ya maneno ya madai. Kesi za madai ziende kotini, koti iamue ni kesi gani ambayo itakana kushughulikiwa, ili yule mtu akikosa kulipa yeye ashtakiwe na askari wanaweza kumshughulikia. Kuhusu mshahara ya walimu, tumeambiwa na katibu wetu ya kuwa usio unatangaza siku zote kuhusu mshahara ya walimu. Tumefanya mikutano mitano, na jana tulikuwa na executive committee meeting ya secretary general na timu yake walikutana kuhusu ofa ambayo TSC imekana kuhusu mshahara ya walimu. Walimu wawe na subira kidogo, national office yetu inashughulikia maneno ya mshahara. Tunasikitika sana ya kuwa the teacher service commission imebadilisha code of regulation ambayo inahusu sisi walimu ambao tunatumia kama walimu. Regulation 48 inasema tuende tusome. Regulation 49 inasema tutapewa certificate. Na sasa ukienda hata kusoma wenyewe, hata mitambo haifanyi. Kwa hivyo walimu wengi watajikuta kama hawajasoma, kwa sababu mitambo haifanyi na hakuna mtu ambaye anafuatilia. Regulation 51 inasema TSC italipia shughuli zote za masomo ambayo imeandaa, lakini kwa wakati huu TSC haijashughulikia. Kwa hivyo tunaomba TSC shughulikie kulingana na regulation 51 ambayo iko kwa code of regulation.